Ndugu zangu watu wa Songea, uoga wenu ndio umaskini wenu. Vitisho vinavyoendelea, lengo lake ni kwamba usije kuzungumza mambo yanayohusu taifa lenu. Mkutano huu ni mkutano wa kisheria. Mkutano huu tuliwaandikia polisi barua ya taarifa ya mkutano huu, na tunayo, na mpaka sasa hakuna barua yoyote ya kutuambia mkutano huu usifanyike. Sasa tunashindwa kuelewa haya yanafanyika. Barua iko wapi? Tumeletewa barua na jeshi la polisi ya kusitisha mkutano wetu. Tulikuwa na mkutano ambao ulipaswa kuhutubiwa hapa na Mheshimiwa Lissu. Wamemkamata kwa lengo la kumfungulia kesi ya uhaini, kwa sababu tunazungumza mambo yanayohusu wananchi, namna rasilimali za nchi yetu zinapoporwa, zinakabidhiwa kwa Wachina na Waarabu. Hawataki mjue mnavyoibiwa. Sasa sisi tulipata taratibu zote. Sasa wameleta hii barua, na kwa sababu wameleta hii barua, tulitaka ushahidi huu wa ukiukaji wa haki za binadamu. Tutapeleka hizi barua kunakotakiwa ili dunia ione. Ninawashukuru kwa wale mliokuja kutusikiliza. Nchi hii ni yetu sote, hakuna wa kututisha. Tunaelewana vizuri? Hata gerezani wanakaa binadamu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo maadamu wameleta barua hii, tumesikiliza na tunaenda kushauriana na viongozi namna ya kuendea jambo hili. Lakini tunalaani na tunataka mwenyekiti wetu aachiwe mara moja kutoka walikomshikilia, kwa sababu kesi hiyo ni ya uongo, na hatutapiga magoti kwa polisi wala kwa yoyote kwa sababu ya vitisho vyao. Mapambano yanaendelea. Asanteni sana Songea. Tunaenda kujadili, tutarudi Songea. No reforms, hakuna mabadiliko ya sheria, hakuna uchaguzi. Mungu awabariki sana. Asanteni.